Waswahili husema malipo ni hapa hapa duniani, sio binguni. Ukifanya mabaya usiongojea ati kule binguni ndio kuja ulipiswe, ni hapa hapa tu. Kuimpichwa kwa Gachagua sio ati ni jambo litakuwa geni kwetu, lakini hii katiba inasemaje? Wakati Ruto alikuwa atakuwa impeached, yeye mwenyewe alisema lazima tuangalie katiba inasema nini, na hakuweza kuimpichiwa paka kamaliza kazi yake. Na Gachagua ataimpichiwa vipi? Kama atakuimpeach Gachagua, wabadilize katiba hiyo chapter hiyo, ili kuwe rais akienda, rais akichaguliwa achague naibu wake. Kama gavana yenyewe ndio huwezi toa deputy governor hivi, deputy governor huwezi mtoa hivi. Ni pako utafute kura, utafute maoni kwa wananchi, kwa watu wako kwanza, ufanye mambo mengi ili mfikie impeach. Inachukua muda ndefu sana. Baadhi ya vitu ambazo vinasemekana, kuna vitu tatu vinaweza fanya naibu wa rais yeah. Moja yazo ni kuwa misconduct. Na misconduct walikuwa wanasema kwamba kuna vile anapendelea upande wa Mlima Kenya kulingana na za upande lao, labda tuseme kuwa ni Nyanza. Yaani matamshi yake yote kuzungumzia tu Mlima Kenya, Mlima Kenya. Labda kwa upande wako unaona labda hiyo mambo nasema ni ukweli. Gachagua hakuchaguliwa kiongozi, yeye pesa yake nilimpeleka pale. Na wakati wote akiongea anaongea kuhusu watu wa kwao. Na hii Kenya ukuvuta pande wa kwako, watu wa kwenu, ongojea kura 2027 na watu kwenu kupatie. Lakini kama unataka kuwa kiongozi wa Kenya nzima, tafuta watu Turkana huko, enda Kwale tafuta watu wa Kwale, enda Kisumu kule sehemu ya Migori tafuta watu wa Migori. Yaani utembee Kenya Saul ukue baba wa nchi. Lakini kukua baba wa Mount Kenya atu, alafu kuna mambo alikuwa anasemanga ati hii chama chetu ni kama kampuni. Yaani wenye wanafaidika kwanza ni wenye waliopiga kura. Na ukipiga upande wa ushuru, lakini ni Wakenya wote wanafanya nini? Ndio wanakata ushuru. Kwa hivyo yeye acheze smart. Na sisi tunasema hivi, aheshimu boss wake Samuel William Ruto. Venye alisema na mdomo wake, mimi rais tutaheshimiana paka tutaheshimiana paka dakika mwisho. Ni nini imefanyika saa hii? Wanakoseana kwa tamu moja. Ni mfuasi wa Raila Odinga kabisa sana kwa mfuasi wa Raila Odinga. Kwa wakati Raila alikuwa akisema one man one Kenya, one man one shilling something. Kuhusu kwa iwe kwamba wa Kenya wanalipa ushuru kulingana kule ambapo wako wengi. Bigadi Gachagua anaonekana pia anafutilia hilo sana maanani. Ona sasa uone ni kana kwamba una kidogo na unajepusha. One man, one vote, one shilling. Hiyo ni mpango ilikuwa ni ya Uhuru na Raila Odinga. Hii ilikuwa kwa BBI. Na hiyo ilikuwa ndio kwa faidi Mount Kenya kuliko hata Wajaluo ambaye Raila ndo alitoa hiyo mchakato. Lakini mwishowe ilienda ikaangushwa chini. Baadaye ndio akakuja gundua kumbe one man one shillings kumbe ni muhimu kwa Mount Kenya. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, yeye mimi naona na Gachagua anatafuta sympathy vote ya 2027, ambaye yeye ajielewi akipigania kama yani kufupi anaona kura Mount Kenya ndio nyingi kuliko kura zingine. Na hapa tuko na Western, tuko na Nyanza, tuko na Coast. Hizo tatu nimehesabu inapeleka mtu rais. Lakini nauliza hata kama inapeleka mtu rais, hapa Kenya si rais ni kuibiwa. Kuna kura ya rais inapeleka mtu atumepigwa vote. Hakuna rais hapa ni kuibiwa. Kama Gachagua ataibwa, ataiba well and good. Kama Ruto ataiba, kuna rais huwa ipigwi. Ile ni udanganya toto, danganya toto. Tangu Kibaki na at least alipigiwa kura kidogo, ya pili kaibiwa. Ya kwanza ilikuwa ni kura ukweli. Kwa sababu tulikuwa ile kwa ni rainbow. Lakini saa hii na huu Ruto nani atamongoa kwa kiti? Sioni. Gachagua nitafuta sympathy vote, lakini mimi kwa upande wangu mimi siwezi patia Gachagua kura. Ndio, na swali langu lingine pia. Kwamba leo asubuhi tumeona kwamba baadhi ya watu ambao wanamsupport regard Gachagua ikiwemo kila Fatima Ali alikuwa secretary general wa UDA kabla ya kutolewa nchi. Asubuhi amesema kwamba mtoto wake na nephew wake waliweza kutekwa nyara. Asubuhi kwa kuwa wamesimama kwa kumwelezea regard Gachagua. Labda uniambie upande wako, unaona Kenya tunaelekea mahali pazuri, mahali kwamba tumefika mahali ambapo watu wanaweza tekwa nyara na sio maisha ile kutoa taarifa kwa hiyo rafiki yangu, mambo kuteka mtu nyara hiyo na serikali yuko hiyo, hata sielewi hiyo, sielewi kabisa. Unajua ukisimama ukiwa, unajua fahari wawili wakipigana nyasi inaumia. Kwa hivyo Ruto na Gachagua, unajua Gachagua pia ni mafia, Ruto pia ni mafia. Sasa hao wawili hao wenyewe wakipigana ni sisi tunaumia hapa chini. Kwa hivyo mimi ningeonelea Gachagua arudi chini, ashikane na Ruto, amalize 2027, waachane kule debeni. Kwa sekunde 30 uniambie kwa upande wako, unaonaje kwa kuwa watu wanaamua kwamba Kindiki yaweze kuchukua nafasi yake ndani kwa upande wako? Unaona Kindiki ataweza kazi? Mimi Kenya nasema bwana, waache Gachagua aende paka kwa debe. Story ya Kindiki, waache Kindiki apige CS, apige hiyo nini yake paka malize. Waache Gachagua wapige paka debe. Ruto alisema mkitaka kuningoa, mningoe kwa debe. Kwa hivyo mimi story ya Kindiki tuongoje 2027 wa Kikuyu wasimame waseme sisi tumetoa mtu wetu Kindiki, wateme Gachagua kando. Lakini sasa tuambiwa tuweke Kindiki kwa barabara tukienda. Sauri yao, lakini ngoma iende hivyo hivyo paka debeni. Venye Ruto pia alifanya na Uhuru. Wembe ni ule ule. Haya,